Anybody with the answer? Otis? And you give me a serious answer, we mtoto. How do you call the young one of a lion? You dial their number and call them. That's it. I'm calling your mom. Hao mafans wa Kenya si wamenibo sasa jamani. Yani nawapigia kiki na bada mviu ngoma. Kwendeni huko bwana. Mlidhani maisha yangu itasimama hivi. Hivi. Lakini hii usanii ni ngumu. Yani, amwezi tu kuenda YouTube hapa tu. Unaweka bundles za 10 una view ngoma yangu hivi. Unaangalia huyu msanii amefanya kazi gani hivi? Ni ngumu. Ah, kwendeni bwana. Nipe hiyo kitu bwana. Mkikuwa mnanipea views hivi ingekuwa poa. Nakula ndizi mingi kuliko views. Imagine bado ana cheat wanaume. Ya udaku. Ladies gather. Jessica ameachwa tena after kupost huyo boy IG. Na bado kuja time ya kiss the bride. Imagine bwana yeye ndiye alitema jaba kwanza. Sasa ni chai. Buda. Uko sawa? Jamaa amegongwa kichwa na bleed. Wewe kijana, hiyo nini ya red kwa kichwa? Hey. Yaani wewe umeona udai nywele kama conscience? Hii ni damu. Waacha kudonate damu hapa kijana. Hey. Kula soda na makati, wewe ni mtu wa Man U? Hapana. Basi damu ni ya nini ndugu yangu? Vijana, mmeamua ni the house of your dreams ndio mnajenga, si ndio? Kuna mkubwa. Mnafuata roho zenu. Mjenga tu ndoto. Amkeni bwana. Sasa mtajenga hii nyumba ama mtalala mjenge ndoto zenu? Guy, amefaint. Kijana tu wa usanii kwa kazi. Amefaint mkubwa. Hapana. Hii ni usanii ameanza. Hii ni usanii hii bwana. Kijana amuka bwana. Hii sio Airbnb bwana. Come on, nimekatika mkono. Yaani wewe uko na time ya kukateka. So ukienda tu club mara moja ndio ukuje kazi. Aya, leta. Sasa huyu nini anafunga macho hapa? Kijana nini unafunga macho bwana? Amka bwana. Unafunga macho brikicho banture. Hii sio brikicho bwana. Amuka bwana. Wewe, uko hutaki madansa kijana. Ukitaka kudance ngoja Christmas. Aya, kazi imeisha. Aya, mkuje. Mtalipwa na account za YouTube. Kila mtu afungue YouTube by saa 2. Asubuhi 150 mtapata kwa account zenu. Steven, akukuja. Yuko wapi? Alivunjika magoti na mkuja jana. Viguri utapewa mwili mpya. Aya, sawa. Let's together for a tudo. Days juu anakula mugoka, so amekuanga tu awake, uwezi muamsha. Hey, Wamasai wako hapa ndani. Wamasai. Hey, juzi bana Masai amejaribu kuruka na mimi, nikamnyang'anya jumper saa akashindwa kuruka. Nilimnyang'anya jumper, as in jumper saa kas, like jumper ni ya ku, as in unaona vile jumper jamba ni unasiu msani ya kuruka. Unaona vinyo Masai wanaruka, sir. Joke kikatatu nasemanga, thank you Nairobi. Thank you Nairobi. Thank you Nairobi. Nairobi. Kwani economy sikuizi ni mbaya aje? Kwani hawa watu sikuizi hawa cheki? Bwana, kuna kitu umefanya huko na unaenda na microphone bwana. Leta.